Bwana Wajackoyah, mimi si mtu mbaya. You also not a bad man. Nilikuwa tu na kuogopa vile ulikuwa unasema vijana wavute ile kitu, na unajua hapa tuko na shida sana na hiyo kitu. Lakini umesema sio ile. So wewe nitakuita uniambie ni gani. I would like you to tell me that good bang you are saying is which one. Ndio nierevuke. Because me I'm not very intelligent. Najua mimi sijasoma sana, sijui mambo mingi, so utanielemisha kidogo ndio nierevuke niweze kujua kidogo.